Kwa hivyo Stella, najua saa hiyo wewe ukasungumza, lakini kesho. Stella, usimbebe, acha tu atembee. Beba mtoto. Beba mtoto. Beba mtoto tuende, Stella. Stella ni mimi. Beba mtoto Stella. Beba mtoto. Tembea tu. Beba mtoto wako tuende. Beba mtoto vizuri tuende. Acha tu asimame. Simama. Atasimama tu. Atasimama. Beba mtoto tuende. Ah, Stella, ni mimi Stella. Beba mtoto tuende Stella. Tuende. Hello, mambo vipi? Yani sina mambo mengi sana ya kusema, na mnavyoniona hapa niko na daktari, na daktari Mato yuko hapa kwa kweli, na we, mambo mengi sana yametendeka, na kwa kweli mimi nimejaribu wezavyo, na mnavyoniona yule fan ambaye anaitwa Catherine, by the way, anahitaji soda kubwa, soda nono, because she has done a good job, because unajua sio rais ungejua Stella yuko wapi, lakini kando na hivyo tungetumia daktari, lakini pia ni vizuri ametusaidia pia kiuharaka, tumejua yuko wapi. Na unavyoniangalia hapa niko na daktari, na hapa bado kiangalia Stella anafanya vituko vyake, lakini pia cha muhimu zaidi daktari amemtuliza akasema kuna vitu anafaa amshughulikie aone vile itakuwa, because unajua daktari yuko hapa. Daktari, asante sana kwa kuharakisha, hata kama umekuwa busy na kazi ni nini, najua kabisa unasaidia mtu akiwa mbali, ndio maana at least umeshughulikia kidogo, akue angalau kidogo sawa ndio tufike hapa. Sawa. Siweza sema ni jambo ndogo ama ni jambo kubwa. Lakini kazi ya muhimu sana ni kumweka sawa. Sunaona saa yametulia. Naona saa yametulia. Na nataka nifanye mambo yangu hapa na pale. Na nikishakamilisha kuna vitu bado ndamhitaji tu. Aweza kupitimiza, lakini kabla ya pale mimi ndamweka sawa, lakini si unajua hata mgonjwa akienda hospitalini ukipewa dawa si tunaponanga immediately. Kuna muda inakuwa inachukua muda fulani, kwa hivyo mimi ndafanya mambo yangu atakuwa sawa, lakini kwa sasa najua hata nikishamtengeneza hataongea, hataweza kuzungumza, lakini kitu ambacho nitakuhitaji waza kufanya wewe kama Mr. Lamu Nike, tenda ne make sure yuko sawa, alafu mimi mwenyewe ndakuja huko, labda naweza nikakuja kesho ndio nikuje nimtengeneze sasa nimweke sawa vizuri, lakini kwa sasa ndamtengeneza, lakini kusungumza ataweza kusungumza sawa. Kwa hivyo nikishamaliza mambo yangu tenda ne mweke vizuri, alafu kesho ndio tuta communicate. Ndakuja sehemu ya yuko, alafu ndio niweke kila kitu sawa. Okay, so daktari, kusema kweli kabla hujamtengeneza, asante sana kwa kuwa na sisi kila wakati, na asante sana kwa yani kuwa na ule moyo wa kutusaidia. Unaelewa, umesaidia watu wengi sana, mtu akiwa Marekani, mtu akiwa Dubai, akiwa Qatar, akiwa hapa Kenya, akiwa Saudia, yani akiwa kila sehemu, hata akiwa mbali, na nimeona umesaidia watu wengi sana, na huo moyo kwa kweli ni mzuri sana. Wakati mwingine naona unapambana mpaka unaenda Kongo mwenyewe kuleta madawa ili kukuwasaidia. Ni kitu gani daktari kinakupa moyo huo wa kupambana hivyo daktari? Jambo la kwanza, mimi nilizaliwa kwa familia ambayo DSA, familia ya watu wa karimu. Na mimi nilelewa kwa familia ya mama mmoja. Sababu babangu aliweza kutuacha nikiwa mdogo sana. Na mimi nimelelewa na mama. Na mama yangu ni mtu alikuwa ameshikilia msingi wa kanisa sana. Ni mtu alikuwa ameshikilia dini. Na ndiye alinideka ile msingi wa kwamba ukiona mwenzako yuko katika hali fulani, mpe msaada, lakini usiangalie mahali umemsaidia. Yaani kwa ufupi anasema ngatenda wema nenda zako. Na wakati nilipoanza hii kazi nilikuwa nakumbuka ujumbe wa mama ambaye alikuwa ananipa mara kwa mara. Akaniambia kijana wangu, najua siku moja utakutana na watu ambao wanakuhitaji katika maisha yao. Wasaidia, lakini usiweke kwa rekodi yako kwamba umeisaidia mtu. Saidia mtu na uende. Na ndio wakati nilikuja nikakomaa katika hii kazi. Na ndio maana niko hapa. Mimi wakati mtu ako na shida, mimi kama kawaida watu wananijua katika mitandao kwamba mimi huwa natengeneza wala siharibu. Na wakati nilikuwa na yatilia sana mambo katika maelezo ya mama, ndio maana mimi wakati nikiamua kusaidia mtu nasaidia mtu. Nikiamua kusaidia mtu lazima niweke sawa. Unakumbuka story ya Sara? Si kama unakumbuka story ya kimsana kwa nito Sara? Nilimhakikisha kwamba nimefanya kila kitu kwa uwezo wangu mimi mwenyewe, na kila kitu kikawa venye alikuwa anatarajia.
ndio maana mimi nasaidianga mtu na roho moja kwa ile msingi ambayo mimi nimelelewa. Sababu sisi wote tuko chini ya jua. Sisi wote tuko chini ya jua na wakati tunafanya kitu lazima mtangulize Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Lazima mtangulize Mwenyezi Mungu. Na mimi ndio nianze kazi lakini na waka na kisha kwamba nimemtanguliza Mola katika kila swala langu. Na ndio nakuanga na hiyo moyo wa kusaidia kutoka ndani ya roho yangu. Sifanyi kwa sababu wengine wanafanya. Sababu kuna wengine wanafanya hii kazi sababu ya kitu fulani. Lakini mimi naifanya sababu nina wito wa kufanya hii kazi kama daktari wa kienyeji. Na nikiona wakati mtu nimemsaidia amerudi sawa, hiyo ndio furaha yangu moyoni. Hata nikitembea mguu nikienda kwangu, lakini nashukuru Mungu kwa sasa hii mimi situmii matatu wala situmii, mimi nina gari langu. Mimi wakati mtu ananihitaji mimi nachukua gari yangu nafika pale nafanya mambo ya kwangu. Na kila kitu inakuwa sawa. Kwa hivyo mimi selanda mtengeneza. Na utaenda na yeye. Sasa vipi kuhusu mtoto wake na pia ama labda hiyo utamwongelesha yeye mwenyewe hiyo ikifika ama kesho akishakuwa sawa ukishamwongelesha ndio utamwambia kila kitu. Itakuwa ni vizuri zaidi mwambie yeye mwenyewe, si ndio daktari? Ndamweleze mwenyewe, lakini kwa sasa hii si vitu ambazo ako nazo ambazo anazita mtoto. Atazitupa kwanza, atazitupa mbali. Kesho hiyo nataka niongee naye mwenyewe one on one. Ndongea naye moja kwa moja. Nafikiri kwamba utaelewa. Sawa daktari. So mtengeneze tuweze kutoka hapa. Na daktari, by the way, asante sana kwa upendo na kwa kweli kujitolea kwako ni kwa muhimu sana. We don't take it for granted daktari. Ndio. Nikuchukua vitu zangu kidogo hapa na pale. Na kuweza kufanya mambo yangu hapa na pale moja mbili ili kuweza kuweka kila kitu sawa. Msichana. Wachilie vitu meshika, wachilia, weka chini, weka chini. Mpe daktari za vitu. Tulia. Daktari, wewe ndo unaenda nena hiyo? Hiyo najua kuna ya kuna masingombo ambayo yamefanywa hapo, kwa hivyo hizi hazinikaiacha chini. Lazima nitaenda nayo. Okay. Ndajua mali lazima itachomwa. Na hii chomwange na moto ya kawaida. Inachomwanga na moto ya daktari peke yake ndiye anajua venye nafaa kuchomwa. Kwa hivyo Stella, najua saa hiyo uweze ukasungumza, lakini kesho nitakuja, simu takuwa ndakuja kwa Mr. Lamonike, alafu tuweza kusungumza, mna tatizo. Daktari, asante sana, shukuru. So umesema nini naye? Utaenda naye. Eh. Mimi nitakuja baadaye. Mimi niko na transport yangu, msiko na wasiwasi. Sawa daktari, mzee, asante sana kwa upendo na shukuru sana daktari. Sawa. Mzee, tumeshukuru sana daktari maana ametusaidia sana. Ni kwa kweli najua unavyomwangalia yuko kwa hali nzuri. Ako kwenye hali mbaya sana, lakini ni hali ya maisha, lakini tutazidi kupambana, tutazidi kufuatilia tuone vile atakavyo nao. Bye bye, till next time.